2016, mwaka uliovunja rekodi ya joto zaidi duniani, wakati baadhi ya nchi zimekumbwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi, mkataba wa tabia nchi wa Paris ulikuwa mkataba wa kwanza kabisa wa Umoja Mataifa kuanza kutekelezwa. 2016, mwaka mwingine tena wa changamoto kwa Umoja wa Mataifa. Mzozo wa Syria ukiingia mwaka wa sita, mgawanyiko wa Baraza la Usalama na mizozo mingine iliyoendelea, Umoja wa Mataifa ulijaribu kupunguza madhila ya wakimbizi na wale waliosalia nyuma. Mwaka ukikunja jamvi, robo milioni wananchi walikuwa wamenasa Aleppo, huku vikosi vya serikali na washirika wao vikishambulia ngome za waasi. Mazungumzo ya amani yakikumbwa na mkwamo hata kwenye sitisho la kibinadamu la mashambulizi. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa na wadau wake walipeleka misaada kwa zaidi ya watu milioni 4 ndani ya Syria, hata kwenye maeneo ambayo ni magumu kufikika. Lakini bado Aleppo haijaweza kufikiwa tangu mwezi Julai. Takribani watoto 100,000 bado wanaishi kwenye mji huo, ambako safari ya kwenda shule ni ya machungu. Wakati wa ufunguzi wa kikao cha baraza kuu, katibu mkuu Ban Ki-moon alisema nchi wanachama zinawajibika na janga hili. Powerful patrons that keep feeding the war machine also have blood. Wafadhili wenye uwezo wanaendelea kufanikisha vita hii, nao wana damu kwenye mikono yao. Walioko ndani ya ukumbi huu hii leo ni wawakilishi wa serikali ambazo zimepuuza, zimewezesha, zimefadhili au zimeshiriki, zimepanga na kutekeleza ukatili unaofanywa na pande zote za mzozo wa Syria dhidi ya raia. Baraza la Usalama limesalia butu, kura turufu baada ya kura turufu zikizuia kila azimio la kumaliza vita. Russia has vetoed. Urusi imepiga kura ya turufu ambayo imezuia baraza la usalama kuungana ili kumaliza hii vita. Kwa hiyo nauliza, hii itagharimu nini? And so I ask again, Mr. President, what will it take? Я благодарю вас, господин председатель. Iwapo wenzetu wa magharibi wanaguswa sana na machungu ya raia huko Aleppo mashariki na kwingineko Syria, wanahitaji kuchukua hatua za dhati na za kivitendo. Acheni kusaidia magaidi na ondoeni vikwazo mnavyojiamulia wenyewe. Huko Aleppo na kwingineko, hata hospitali zimelengwa kwenye mashambulio holela. Make your resolution. Tekelezeni maazimio yenu. Acheni kushambulia hospitali. Acheni kushambulia wahudumu wa afya. Acheni kushambulia wagonjwa. Katikati ya mwezi Disemba, kuzingirwa kwa Aleppo kulifikia ukingoni baada ya vikosi vya Syria kukamilisha mashambulizi yake ya makombora na waasi wakajitoa. Na hatimaye makubaliano yalifikiwa ndani ya Baraza la Usalama kuhusu Aleppo, ambapo azimio lilipitishwa la kulinda raia wanaohamishwa kutoka mji huo uliosambaratishwa, huku waangalizi wa Umoja wa Mataifa wakifuatilia kuhamishwa kwao. Taswira kama hizo Iraq, vikosi vya serikali vinaendesha mashambulizi ili kuondoa na mgambo wa ISIS kutoka ngome yao ya mwisho ya Mosul. Wakazi 500,000 kwenye mji huo wanakabiliwa na makombora na uhaba mkubwa wa maji. Maelfu wameshindwa kukimbia wakisalia kusaka hifadhi kwenye maeneo yenye baridi kali. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa lilifika haraka na kuanzisha kambi 6 mpya jangwani, ikiwa ni maandalizi ya wimbi kubwa la wanaokimbia makwao. Wakimbizi ndio ainisho la janga la mwaka huu. Zaidi ya watu milioni 65 walijikuta safarini, idadi ambayo ni milioni 5 zaidi kulinganisha na mwaka jana. Idadi kubwa wamekimbia vita na vitisho, wengine wanakimbia mkwamo wa kiuchumi au madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Wasafirishaji haramu wanalundika abiria kwenye boti kuvuka Mediterania, ambako zaidi ya watu 4,500 wamepoteza maisha mwaka huu pekee. Wakati baadhi ya wapiga kura huko Ulaya na Marekani wakionyesha dalili za uoga na chuki dhidi ya wageni, raia wa kawaida na jamii kwenye nchi nyingine wamejitokeza kuokoa wakimbizi na kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu. Huko Vienna, mgahawa umefunguliwa ambako wenyeji na wakimbizi wanapika pamoja na kubadilishana uzoefu, wanajenga madaraja badala ya ukuta. Kwa mara ya kwanza kabisa, wakimbizi walishiriki mashindano ya Olympic wakiwa na timu yao. Mwaka mmoja uliopita, Yusra Mardini aliweza kuvuta boti iliyokuwa inazama hadi pwani, na sasa anashiriki mashindano ya kuogelea. Mwezi Septemba alihutubia mkutano wa viongozi kuhusu wakimbizi jijini New York, Marekani. Nataka kusaidia kubadili mitazamo ya watu kuhusu mkimbizi ni nani. Lengo ni kila mtu aelewe kuwa si chaguo letu kukimbia makwetu, na kwamba
Wakimbizi ni watu wa kawaida ambao wanaweza kufanikiwa mambo makubwa iwapo watapatiwa fursa. Hili ni janga ambalo ni mtihani mkubwa kwa ubinadamu wetu. Iwapo tutakubali shuku na shaka na kujenga kuta, au tutajiona sisi kwenye tabu ya wengine. Ulimwenguni kote, zaidi ya watu milioni 128 wameathiriwa na mizozo, kupoteza makazi au majanga ya asili. Mkutano wa kwanza kabisa wa utu wa binadamu ulifanyika Istanbul, Uturuki, ukiangalia hatari zilizoota mizizi na kusihi kuachana na utoaji misaada na badala yake kuwezesha watu kujikimu mahitaji yao. Kwa kuangalia yajayo, Umoja wa Mataifa unatoa ombi la dola bilioni 22.2, kiwango kikubwa zaidi kwa ajili ya operesheni zake za kibinadamu mwaka 2017. Lengo ni kusaidia watu milioni 93 katika nchi 33. More and more people. Zaidi na zaidi ya watu wamenaswa katika mzunguko wa mazingira magumu na haja. Migogoro ya muda mrefu isiyo na mwisho. Wakati mwingine unaoendelea kwa miongo kadhaa na ufumbuzi wa kisiasa usiopatikana. Mgogoro mkubwa zaidi Afrika unaoibua mahitaji mengi nchini Nigeria. Mchanganyiko wa ukame na mashambulizi ya kigaidi ya Boko Haram umesababisha ofisi ya Umoja wa Mataifa ya misaada ya kibinadamu kutoa wito wa msaada wa dharura wa dola bilioni moja. Zaidi ya watoto 100,000 wanatibiwa katika programu ya UNICEF ya matibabu kupitia lishe. Mtoto Umara aliwasili na utapiamlo uliokithiri na baada ya wiki 3 ya lishe kubwa ya karanga iliyosagwa anacheka na kucheza tena. Yemen iliyogubikwa na vita vile vile inakumbwa na ukosefu wa chakula. Mamilioni ya watu wana njaa hususan mashinani. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO lililazimika kugawa kati mgao wa chakula ili kuwafikia watu milioni 6 kila mwezi, lakini akiba imeanza kuisha. Wakati huo huo, mjumbe wa Umoja wa Mataifa anaendelea kujaribu kuwaleta pamoja wadau katika mzozo. Huko Sudan Kusini, mauaji ya kikabila, hotuba zenye chuki na uchochezi wa vurugu vimesababisha ongezeko la wasiwasi katika mwelekeo wa nchi. Conversation with all actors. Mazungumzo na wadau yamedhibitisha kuwa kile ambacho kilianza kama mzozo wa kisiasa kinabadilika na kinaweza kuwa vita ya kikabila. What could become an outright ethnic war? Zaidi ya watu milioni 1 wamekimbilia nchi jirani na wengine 200,000 kusaka hifadhi kwenye majengo ya Umoja wa Mataifa. Wanawake na watoto wakiteseka zaidi, mara nyingi ubakaji ukitumika kama silaha vitani. Ukatili wa kingono ndio uhalifu pekee unaonyanyapaa mtendwa badala ya mtenda. Kadri ukatili wa kingono unavyozidi kutia doa sifa za walinda amani, mafanikio yamepatikana katika mipango muhimu kama kuanzisha mahakama za kijeshi katika kambi na mfuko wa msaada kwa waathirika. Ofisi yenye majanga mengi Mali. Katika harakati zao za kuhakikisha usalama kwa raia na kubaini maficho ya magaidi, zaidi ya walinda amani 30 wameuawa mwaka huu, idadi kubwa zaidi kuliko ujumbe wote wa ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa. Tunajaribu kuwakamata magaidi, tunajaribu kuwafikia kabla hawajatufikia, na bila shaka katika kuwa makini zaidi tunakuwa hatarini zaidi. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imemhukumu miaka 9 jela mpiganaji wa zamani wa Mali baada ya kupatikana hatia uharibifu wa maeneo ya kihistoria ya Timbuktu. Kwa mara ya kwanza uharibifu wa kitamaduni umeonekana kuwa uhalifu wa kivita. Wakati huo huo, uungwaji mkono wa ICC ukaanza kumomonyoka na baadhi ya nchi wanachama kuamua kujitoa wanachama kwa kuishitumu mahakama hiyo kwa kesi zake kuegemea zaidi barani Afrika. Uthibitisho wa mitetemo mingine miwili ulibainika wakati wa majaribio ya nyuklia yaliyofanywa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea mwaka huu. Jijini New York, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likapitisha kwa kauli moja vikwazo vikali dhidi ya Korea Kaskazini. Mlango bado uko wazi kwa DPRK ichague hatua nyingine. Ichague njia ya mazungumzo ya kuondokana kwa dhati na nyuklia kwa njia inayoweza kuthibitishwa na kutorejelewa tena. Huko Myanmar, jeshi limetuhumiwa na ukatili wa hali ya juu dhidi ya jamii ya Waislamu wa Rohingya walio wachache. Pamoja na kufurukuta kwa mgogoro wa kibinadamu, watu 20,000 wamekimbilia nchi jirani ya Bangladesh.
Kuna zaidi ya Warohingya Waislamu milioni moja Myanmar wanaonyimwa haki yao ya kimsingi. Hao ni wengi mno. Uwezekano wa amani Colombia baada ya miaka 50 ya vita vilivyokatili maisha ya watu 200,000 na kusambaratisha wengine milioni 5. Como presidente de una Colombia en paz y de mi corazón, la guerra en Colombia ha terminado. Es la primera vez. Ni kwa mara ya kwanza wahanga wamekuwa katikati ya ufumbuzi katika mgogoro. Haki zao za kujua ukweli, ya kutendewa haki, ya kufidiwa na ya kutokurudiwa. A la reparación y a la no repetición. Mkataba wa amani kati ya serikali na kikundi cha FARC ulikabidhiwa kwa baraza la usalama la Umoja wa Mataifa na kusainiwa katikati ya shangwe na machozi ya furaha huko Cartagena. Heko kwa amani. Heko Colombia. Mshtuko ulifuata siku chache baadaye ambapo wananchi wa Colombia walikataa mpango wa amani katika kura ya maoni kwa kiwango kidogo na kuwarejesha wadau wote kwenye meza ya mazungumzo. Hatimaye mkataba mpya uliridhiwa na kazi ngumu ya utekelezaji imeanza. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa umewekwa tayari kuthibitisha sitisho la mapigano na uharibifu wa silaha, na hatimaye waasi wanaweza kutoka mafichoni na kujiandaa na maisha bila silaha. Janga jipya Haiti. Kimbunga Matthew kiliua watu 600 na kuacha sehemu za nchi shakani tena. Kipindupindu kilienea kwa kasi pale mifereji ilipogeuka mafuriko wakati timu za Umoja wa Mataifa zilipokimbilia nchini humo kutoa misaada. Katika tukio la aina yake mwezi huu wa Disemba, Ban Ki-moon aliomba radhi kutokana na Umoja Mataifa kushindwa kukomesha ugonjwa wa kipindupindu mwaka 2010. On behalf of the United Nations, I want to say, kwa niaba ya Umoja Mataifa nataka kusema wazi kabisa, tunaomba radhi kwa watu wa Haiti. Kwa hakika hatukufanya vya kutosha kuhusu mlipuko wa kipindupindu na kusambaa kwake Haiti. Tunaomba radhi kwa dhati kwa dhima yetu. We are profoundly sorry for our role. Pendekezo la mpango wa dola milioni 400 lina vipengele viwili: kuendeleza miundombinu na kutibu kipindupindu na usaidizi kwa jamii zilizoathiriwa na mlipuko. Katika mwaka wenye rekodi ya juu ya joto, nchi wanachama zilitia shime mkataba wa Paris wa mabadiliko ya tabia nchi katika utekelezaji kwa kasi ya aina yake. Nchi 175 zilitia saini ili joto la dunia lisivuke nyuzi joto 2 kwa vipimo vya Celsiusi, na karibu nchi 100 zilihakikisha kupunguza gesi chafuzi kimataifa kwa 70% kwa kupitisha mkataba mwezi Novemba. Bila kujali fikra za wasioamini mabadiliko ya tabia nchi, Ban Ki-moon alipatia chepuo kasi ya kuwezesha mkataba uanze kutekelezwa. Katika tukio jingine la kihistoria, serikali na viwanda viliwakilishwa katika mkutano wa Umoja Mataifa kuhusu masuala ya anga, ambapo walikubaliana kuhusu mkakati wa kudhibiti hewa ya ukaa katika anga kimataifa. Hatua ni pamoja na kuimarisha masuala ya kiufundi na kukuza uzalishaji na matumizi ya nishati endelevu. Msimu wa majira ya joto mwaka huu, mpango wa maendeleo endelevu na mabalozi wake wanyama aina ya dubu waitwao Chichi na Dian Dian ulitimiza mwaka mmoja uliopita. Chichi Dian Dian kwa Kichina inamaanisha msimu wa kwanza katika safari ya kukomesha umaskini na njaa ifikapo 2030. We have set for ourselves. Tumejiwekea malengo yenye vipengele 17. Ili tuyatimize vuguvugu hili la paswa kuwa jambo la kimataifa, kuja pamoja kwa watu, mbio katika dhumuni moja, katika kiwango ambacho hatujawahi kukishuhudia awali katika historia yetu. Utafiti wa Benki ya Dunia umebaini kuwa kwa sababu ya mchanganyiko wa ukuaji wa kiuchumi na sera nzuri za kijamii, zaidi ya watu milioni 70 wamekwamuliwa kwenye umasikini tangu mwaka 2000. Mkataba wa haki za watu wenye ulemavu ulianza kutekelezwa miaka 10 iliyopita na umepiga hatua ya kinifu katika ujumuishaji na uwezeshaji. Leaders must lead. Viongozi ni lazima waongoze, na raia kwa upande wao ni lazima watekeleze kukomesha chuki na ukosefu wa uvumilivu wa aina yoyote ile na popote pale, ili hatimaye tuwe wamoja duniani kote.
2016, Umoja wa Mataifa umeomboleza kifo cha katibu mkuu wa zamani Boutros Boutros Ghali, huku Ban Ki-moon akiwa ametimiza miaka 10 na kukamilisha nguo yake ya kile ambacho baadhi ya watu wanasema ni kazi ngumu zaidi duniani. Wanachama wa Umoja wa Mataifa wakamchagua mrithi wake. Na katika mchakato wa wazi zaidi kuwahi kutokea, wagombea walijinadi kupitia mijadala iliyotangazwa moja kwa moja kupitia televisheni. Wakati wa umoja ndani ya baraza la usalama, wajumbe wote 15 wakakubaliana kumpendekeza Antonio Guterres kuwa katibu mkuu ajaye. Na katika miaka 10 kama kamishna mkuu wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa, ameshuhudia mahitaji na changamoto zinazokabili dunia. Jukumu letu ni kushirikiana na kuondokana na kuogopana, na badala yake tuaminiane. Kuaminiana ni maadili yanayotuunganisha, na kuaminiana ndani ya taasisi hii inayotoa huduma na kutulinda.